Mtazamaji wa Kemya TV, leo tumekuja na mfumo ambao unatumika kwa ajili ya kuandalia matokeo shuleni. Na mfumo huu utakuwa na faida kubwa tano. Faida ya kwanza, itakusaidia kuandaa matokeo yako kwa urahisi zaidi. Sitangwa tufungue mfumo, wakati unafunguka mfumo nitakuwa naendelea kuelekeza. Itakusaidia kurahisisha kuandaa matokeo yako ya shuleni. Mfumo huu ni kwa ajili ya sekondari. Ipo mifumo pia kwa ajili ya shule ya msingi, chuo na level nyingine zote. Pia tunayo mifumo tofauti tofauti. Kwa mfumo huu unatumika kwenye tablets, kishkwambi au kwenye PC. Kwa mfumo huu unapofunguka utakupa option wewe ya kuandika majina ya wanafunzi, au kama una Excel unahamisha tu kuna paste. Lakini pia mfumo huu ambao tunataka kuelekeza leo, ukishajaza basi majina, utajaza yale matokeo ya wanafunzi. Nikisema matokeo ni zile marks zile za wanafunzi katika masomo ulionayo. Shule yako kwa mfano kuna masomo 11. Kwa hiyo masomo yote 11 yanajazwa hapa. Sasa ngoja tuweke password na username. Tuweke username na password. Atuweke user hapa na username na password. Okay, nisha login tayari kwenye mfumo. Sasa hii ni shule ambayo niliwauzia mfumo huu. Sa mfumo huu unasaidia. Kwa hiyo mwalimu yeye atakuwa anajaza tu yale matokeo, zile marks na maanisha na majina. Vitu vingine vinavyofuata ni mfumo ndio unao process automatic. Asa hapa kutakuwa na interface tofauti kama unavyoziona hizi. Kwa hiyo tunaanza hapa kwenye data register and data entry, utabonyeza hapa. Sasa mfumo ili uweze kupata, nitafute tu mimi kwenye mawasiliano yako, nitakupa mawasiliano. Kwa hapa kutakuwa na vipengele tofauti tofauti ambavyo utakuwa unavibadilisha. Utakuwa unajaza tu majina ya wanafunzi. Kama unavyoona hivi, kunakuwa na majina ya wanafunzi. Lakini pia kunakuwa na masomo hapa, haya masomo haya. Kama unavyoona haya masomo haya. Yaani masomo ambayo yapo. Unaona? Karibu keeping huko ukitaka uweke, unaweka. So masomo tofauti. Kama kutakuwa na ICS kwenye shule yako ICT, unajaza. Kipengele kingine ni processing result hapa. Utakuja kwenye complete report. Hapa kwenye complete report kama unavyoona hapa, mfumo wenyewe ni rahisi sana kuutumia. Unaweza ukalink by average, lakini pia ukalink by division. Lakini pia kuna complete report hapa. Kwenye complete report itakupa option ya kujaza au kubadilisha taarifa tofauti ambazo ulizonazo wewe shuleni kwako. Mfano jina la mkuu wa shule, mikondo ulionayo wewe pamoja na maoni yake, email yake, anwani, lakini pia namba za simu na namba za majina ya walimu wa darasa. Lakini pia aina ya mtihani, yani examination type, utaweza kubadilisha hapa. Nisikize kwa makini. Mfumo huu ni rahisi sana kuutumia. Mtu yote anaweza kautumia kwenye simu au kwenye tablet. Na pia unaweza kujaza tarehe ya kufunga shule na kufungua shule. Pia kuna kipengele cha kisharudi hapa kwenye complete report, unaweza ukalink pia by average. Watu ndio hapa kwenye dashboard, isa tuingie kwenye matokeo yenyewe. Details, kwenye details zati hapa utapata matokeo kama hivi. So kuna kwa na majina ya wanafunzi hapo juu, kuna kwa na division performance, jina la shule, unaona jina la mwanafunzi, average, aggregate point, division na nafasi yake na kuendelea. Pia kunakuwa na grade, kunakuwa na maxi, kunakuwa na maxi, huu ni mkeka kwa ajili ya maxi peke yake hizo hapo. Pia kunakuwa na mkeka kwa ajili ya grade na max hizi hapo. Mfumo pia unaweza ukasorti by performance au ukasorti by index number kama hivi.
alafu unamua mwenyewe. Ha, unakuja kusotia wapi? Hapa, wanakuonesha. Yes, hapa. Hapa, unasoti by index. Kufano hapa, nikibonyeza hapa. Nasoti by performance. Umeona hapa? Nikibonyeza hapa. Nasoti by index number. Sema mpavona hapa. Aya, tunarudi tena home. Sasa tukishafika hapa home. Pia kuna best performed student. Unaona hapa. Hawa ni best performed student. Ambao unaweza kwa sort. Lakini pia kuna poor student performance. Kila kitu nakikuta hapa. Kila kitu nakikuta hapa. Aya, tunarudi tena. Ni mfumo ambao ni rahisi sana kama unavyoona. Aya, hapa ni best kwenye kila masomo. Kwa kila masomo utaona kabisa hapa. Kwa hapo unaweza ka sort masomo 10 ya mwisho au masomo 10 ya mwanzo hapa. Yaani ni mfumo ambao ni rahisi na kukatumia. Wala hakana mbambamba, wala hakana shida kwa mfumo wako. Sasa kuna result summary. Result summary hizi hapa. Kama unavyoona kunakuwa na graph kabisa. Kunakuwa na graph hiyo hapo. Rahisi sana kutumia mfumo huu ndugu yangu. Sasa ukipata tu mfumo ni rahisi pia kunipata hata mimi kwa sababu kuna namba nimeziweka pia kwenye description. Kuna combination pia hapa analysis. Kuna combination hapa analysis. Mfumo huu utakusaidia wewe mwalimu kwa bandikia wanafunzi wako combination za wanafunzi. Na yes, combination za wanafunzi. Kuna hapa kuna combination za wanafunzi 40. So kuna HK yellow, kuna CBG, kuna HGK. Lakini pia mfumo huu unaonyesha kombi zilizo balance. Mfano kama sasa darasa hili utagundua utaona kabisa wanafunzi wamebalance combination kwenye kipengele fulani. So mfumo huu unatoa hadi combination za wanafunzi. Combination za wanafunzi kama hivi. Combination za wanafunzi kama hivi. Lakini pia kuna report, ni kipengele ambacho sasa hichi walimu inakuwa changamoto sana kwa walimu wa taaluma. Asamia hapa mfano kama hii ni ripoti ambayo mfumo wenyewe unaandaa automatic. Kumbuka kila kitu kilichopo hapa nje kionyesha hapa. Ni mfumo ndio unaoandaa automatic. Ni mfumo ndio unaoandaa automatic. Usihangaike kujaza kitu chochote. Baba ni zoom hapa ili tuangalie vizuri kabisa kwa uzuri. Sasa umeona? Okay, hiyo hapo inaendelea taarifa kamili hiyo inashuka chini. Hivyo somo mtasimini ya ufaulu hivyo kila kitu kati ya wanafunzi hao hapo. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu mfumo ni rahisi sana. Umeona? Sasa ripoti zinakuwa zinaendelea hizo. Ya sasa hapo unaweza print ripoti. Unaweza print ripoti zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sasa huu ni mfumo. Niseme mfumo huu faida nyingine ni kwamba utakusaidia kwa ajili ya kuandaa SMS kwa wazazi. Unaweza ukatuma matokeo kwa wazazi. So kama unavyoona hapa, mfumo huu unatumika kutuma matokeo kwa wazazi. Sasa matokeo yapo aina mbili. Kuna hii ambayo inakuwa na grade, alafu kuna hii ambayo inakuwa ina asilimia za ufaulu. Kwa hiyo inaonesha mwanafunzi fulani amefaulu kwa asilimia kadhaa. Mfumo huu pia utakusaidia kwa ajili ya kutuma matokeo kwa wazazi au kwa walezi. Unajaza tu namba ya simu na kila kitu kingine mfumo unafanya. Wewe ni kujaza tu namba ya simu basi. Usijaze kitu kingine, namba ya simu tu. Kwa mfumo huu unakusaidia kwa ajili ya kutuma matokeo. Kama unavyoona, matokeo yatafikia kwa wazazi kwa njia ya SMS ya kawaida tu. Kwa kama tumia kiswaswadu, matokeo yanamfikia bila shida, bila hiana yoyote. Ni mfumo. Huu ni mfumo ambao ni rahisi sana kuutumia shuleni. Sasa mimi ni Kemya wa Kemya TV ambaye nimekuletea video hii. Mawasiliano pia nimeyaweka kwenye description. Ni rahisi sana kupata mfumo huu. Asante. Tukutane katika series na video zinazokuja.